dua kirinyaga ni nani? Mnauliza dua kirinyaga ni nani? Mnanicheki eh? Ndio huyu mimi. Cheki, cheki, cheki manze luku manze. Kuichapua. Kuichafua manze. Eh, dua naogopa manze. Eh, cheki. Cheki. Ndio huyu mimi. Leo nakunywa na straw hadi. Tani jifikisha niwaone. Simu ni toa wapi? Niliuziwa na captain. Umri sari. No. Oi.